Na zaidi ya wafanyakazi 1,500 katika shamba la majani chai la Gatatha lililoko kaunti ya Kiambu waliweka vifaa vyao vya kazi chini na kufanya maandamano wakati wakitaka meneja mmoja wa kampuni hiyo kuondolewa katika wadhifa wake kwa kile wanachodai ni kuwakandamiza kiasi kwamba hawawezi vumilia tena. Hebu tupate taarifa hiyo kwa kina. Vita sana na mtu mmoja shamba hii na ni mzimamizi wa hii shamba ambaye anaitwa Mr. Kidenji, na huyo mtu lengo yetu ni moja, tuko hapa kwa ajili ya aende atakapoenda hapa unalazimishwa usign contract. Ndio contract yenyewe, hakuna kitu unapewa baada ya kuimaliza. Unaambiwa usimame kazi. Baada ya kumaliza sheria zinakuja, sheria zenyewe zinaangalia tu kampu. Fanyi kazi, sheria yake iko wapi? Tunaomba kuanzia leo kama serikali itatusikia, hata atuoli asikie mwenyewe. Wafanyi kazi wa Gatatha wananyanyaswa zaidi yake ya Mungu. Tunataka tuokolewe na atuoli mwenyewe ili tufanye kazi kama wafanyi kazi wa kampuni zingine.